na wakazi wa eneo la Difathas, Kaunti ya Kirinyaga wamehuzunika baada ya kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo. Mwakilishi Wadi eneo hilo Charles Nyamu ameiomba serikali kuingilia kati na kutatua swala hilo. Leo hii tumepatana na matatizo kwamba wezi walikuwa wanavamia duka ya wananchi hapa. Waliweza kushikwa usiku. Na wananchi wakafanya vizuri sana, wakawapeleka ndani. Lakini ilifanyika hivi wakati wamewapeleka pale, juu polisi wanataka kitu kidogo wakapewa na wakaachilia. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba wale polisi waondolewe hata ingewezekana saa hii. Na wasiondolewe hapo wapelekwe pale pengine. Tunataka waondolewe kabisa, waondoke eneo ya Muridoko completely ili tuweze kukaa kwa amani. Nimeibiwa vitu yote ya duka, mitungi, masukari na mafuta, hata mchere wamefagia duka yote. Maafisa wetu wa polisi hawasaidii watu. Kama ni mkora akishikwa, badala ya kushika huyo mtu unapata wamemwachilia. Bora tu wapatie kitu kidogo. Hawa watu hawafai kuwa huku, wanafaa waende na waende kabisa. Na kama ni hata kama ni kupeleka Mandera wapelekwa huko. Huko watu hataki kabisa. Sasa tuko na police post. Kazi yao ni kukukuka kura, kuzurura, kupewa pesa na watu kitu kidogo, kukunywa pombe. Hata uwezi tofautisha askari wa Difathas na kijana wa Difathas. They should be taken step. Tunaomba serikali soon and very soon we are taking steps. Sasa ile watakuja kuokota maiti kama hapa Difathas, ndivyo watajua Difathas kweli wako na hasira. Tungeomba sana kama ni serikali ituletee reinforcement ya police wako strong. Hatutaki mambo ya kuangaishwa usiku, aturari mchana tunahangaishwa na wanaimba pamoja na hao watu. Na kwa hivyo sisi tungeomba tupatiwe police strong.